Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ndugu zangu, nawaomba msubscribe kwenye YouTube channel yangu. Na jinsi ya kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, unakuja hapa kwenye application ya YouTube. Utaingia moja kwa moja mpaka kwenye YouTube. Ushaingia kwenye YouTube, unagusa hapa, una search jina langu Ibrahim Orma. Ibrahim Orma. Unasearch, ukisha search hivi itajileta moja kwa moja hapa. Ikijileta unagusa hapa kwenye channel yangu, unagusa maandishi haya ya nyekundu, kisha itajitokeza hapa alama ya kengele. Utagusa utagusa hapa kwenye all, ili nikiweka notification yoyote ama nikiweka video yoyote, wewe utakuwa ni wa kwanza. Baada ya kufanya hivi, utakuwa ni wa kwanza kupokea kazi zangu ambazo kwamba zitatoka, na zile ambazo kwamba zishatoka tayari pia utazipata hapa kwenye channel yangu. Mfano, kuna kasida nyingi sana hapa zangu, na vile vile na mawaidha na shahidi mbalimbali. Pia kuna viraa Qur'ani zinasomwa hapa, utaziona pia Qur'an, mawaidha zenye kuelimisha na kasida na shizi zenye kunufaisha pia na kuelimisha zaidi. Ukisha mfano, ukishachezesha YouTube kwenye YouTube channel yangu video yote, na kuomba like hapa, ishara ya kukubali. Ikisha like itageuka rangi ya blue, itakuwa ni mwenye kukubaliana na ile video yangu. Mpaka hapa, nawashukuru mashabiki zangu wote. Nisingekuwa wao, nisingefika hapa nilipo. Na pia namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia mimi kuleta fikra hini ya kutangaza Uislamu kupitia talanta hii ya uimbaji kasida ama nashidi. Shukran wa jazakumullahu khairal jazaa.